14th June 2020, residents woke up to noises where several hired goons were demolishing houses to make room for the construction of the said road. I tried to stop the demolition and consequently mobilized residents to protest against the said goons, but were met with excessive force, where police officers were mobilized to protect the demolitions. Hawaja tuambia, wamekuja tu Jumapili na kuanza kuvunja hapa manyumba, kusema wanataka watu wavunje manyumba. Tukauliza wapi dio, wapi chief, wapi wewe mwenye kansela wetu, hayuko. Sasa na sisi vile walivunja nyumba, tuko na watoto hawa, tunakaa hapa kwa nyumba, tumelala nje hapo barabarani karibu wiki nzima, njaa tele, watoto wanalia, leo iko wiki nzima bado sijakula. Na unajua hawezi jenga barabara hapa na si wenyewe hatuna gari, hata baisikeli hatuna, utakujaje kutujengea barabara? Unaona, kitu ya pili, si ni maasla, hatuna kazi, hatuna mali ya kukimbilia, tulizaliwa hapa, wengine wetu si ni mayatima. Sasa wewe ni kansela, si ndio tulikuweka kwa kiti? Tulikuweka kwa kiti utudhulumu ama utusaidie? Shida yetu usikii. Sisi kama vijana, mimi kama nyumba yangu ilibomolewa asubuhi mapema.